Askofu amesema mambo mengi mazuri sana. Maneno matamu panaweza kutoa nyoka panguni. Nimetuko hapa mlimani. Na taka kusema manake tuko kanisani. Mimi ni Mkristo. Na mwena mneni mba mimi nitasema. Natoka kwa kwanza Jeremia 29 fungula 11, which says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Ya pili, inatoka kwa Psalms, Mhubiri, 133, fungu la kwanza. And it tells us how good and pleasant it is when brothers dwell in unity. End of quote. Tunafuraha kuona wa Kenya wakija pamoja. Wakati huu askofu, kuna shida mingi katika taifa letu. Kumbu ya janga ya corona. Kila asubuhi nikiamka napata habari fulani fulani ametoacha. Leo hii nimepata kijana yangu mmoja alikuwa anaitwa Ismail Yusuf Aden kutoka Mandera. Tulikuwa naye pamoja mwaka 92. Yeye ndiye alitukaribisha kule Mandera kwake wakati tulikuwa tunafukuzwa na askari. Aliaga usiku. Leo hii nimepata habari hiyo. Na mimi najua hata nyinyi nyote mmepata habari hapa na pale. Kwa hivyo tuko na hii janga ya corona ambaye imetukumba kabisa, inatuzuia hata kuongea na wananchi. Lakini mimi na hakika ya kwamba itapita. Tuko hapa Murang'a ambaye ndio unasema ni nyumba ya Wakikuyu. Na Wakikuyu wote walitokea Murang'a. Wakaenda kila mahali huko. Sasa hapa Murang'a tukiwa, tunaweza kukumbuka historia ya Wakikuyu.